wewe kuwa tu mpole. Kama ni upo kazini, upo shule, omba tu ofu, ukae nyumbani hiyo siku ufumue umalize. Au uite ndugu zako ambao watakufumua, au mtu unajua kabisa kwamba huyu mtu anajali nywele na anafumua vizuri. Kwamba tunasuka nywele ili nywele zetu zikue, lakini tunazikata wakati wa kufumua. Kwa mwisho wa siku unapiga hatua tatu mbele unarudi saba nyuma. Hicho ndio kitu ambacho kinawatokea watu. Unakuta mtu kasuka vizuri lakini nywele zake zimekuwa, ila siku ya kufumua anapoteza nywele nyingi. Kwa sababu gani? Ya uvivu. So unaona mimi nimefumua rasta yangu mpaka mwisho. Imejifunga sehemu gani? Angalia. Paka inaanza kutoka moja moja. Wapi imejifunga? Hakuna sehemu iliyojifunga. Kwa hiyo tatizo ndio hilo. Unapofumua rasta, hakikisha unafumua kwa utaratibu. Sio una haraka. Unaona? Nywele yangu haijajifunga kabisa mpaka mwisho namaliza. Umeona? Naitoa rasta taratibu. Sasa rasta imeisha. Sasa hii ni nywele yangu. Kosa lingine ambalo watu wanalifanya ndio hili. Unakuta mtu kashamaliza kufumua nywele, sawa? Anafumua, anafumua kichwa kizima. Akishamaliza anatafuta chanuo, kwaru kwaru kwaru. Nywele zisikatike hiyo vipi? Eh? Lazima nywele zikatike. Kwa sababu gani? Umesuka rasta, let's say umekaa nazo wiki tatu ama mwezi mmoja. Ukifumua lazima ukute kuna unga unga fulani hivi mweupe unakuwa umezunguka rasta yako inajitengeneza kama dread. Umeona? Hii nywele hapa unatakiwa ufungue kwa utaratibu ili siweze kukatika. Lakini unakuta mtu mwingine hajaja anatafuta tu chanuo la mti anaanza kukwarua. Ndio nywele inapokatika pale. So hasa hizi nywele za mbele. Hii nywele yangu ya mbele unaona ilivyo ndefu, lakini unakuta mtu mwingine huku kote ni kipara. Kwa hiyo mimi sasa nikishafika stage hii kinachofanyika nini? Unakumbuka nilikwambia uandae mafuta, moisturizer, conditioner ama leave-in conditioner. Hapa ndo ninapoitumia sasa. Nachukua kidogo, sawa? Naweka kwenye mkono wangu. And then nachukua ile conditioner naipaka kwenye nywele yangu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Dhumuni la kupaka ni nini? Nywele yangu iwe laini. Sawa? Kwa hiyo unatafuta tu mafuta yote ambayo unajua yanalainisha nywele yako. Sawa, unaipaka. Sababu hii nywele inapokuwa inafumuliwa inakuwa ni kavu. Na ikiwa kavu ukichana lazima ikatike. Step unayofuata. Kumbuka nimekuambia kwamba nywele yangu hapa ilikuwa imefungana kama dread kwa sababu nimesuka afu nimekaa nazo muda mrefu. Kwa hiyo nywele imefungana hapa. Ina kama kafundo fulani. Unachotakiwa kufanya sasa ni kuachanisha hilo fundo na vidole vyako. Kwa mfano unaona ninachokifanya hapa? Naachanisha na vidole kwa utaratibu. Usiwe na haraka. Umeona? Unaachanisha na vidole vyako kwa utaratibu, eh? Unaachanisha kwa utaratibu mpaka unamaliza fundo zima. Umeona ninavyoachanisha hiyo nywele? Lazima kuna nywele chache zitakatika, lakini si nyingi kama ambavyo mtu mwingine atafumua nywele afa ataanza kuchana moja kwa moja. Muona kama hapa tayari nimepata nywele zizo katika, ngoja nikuonyeshe kiasi gani kimetoka. Hiki hapa. Muona. Lakini kama ningefanya kama watu wengine wanavyofanya, ningetoa nyingi zaidi ya hizi. Sasa tunaendelea. Chambua nywele yako taratibu kwa mkono. Eh? Taratibu, maana hapa ndio nywele zinapokatikaga. Sawa? Taratibu mpaka unamaliza. Sione uvivu. Si unapenda urembo? Ndio uwe na muda. Ukishamaliza sana mkono, umeona umemaliza kila kitu. Ngoja nikuonyeshe kiasi gani cha nywele nimepoteza hapa kwa kufanya tu hivi. Na ni njia sahihi. Umeona? Lakini kama mtu afanye hivi, anapoteza zaidi ya hii. Hii yote inaondoka hii. Step unayofuata sasa hivi, nachukua kile kitanda changu kikubwa nilikwambia uandae. Sawa, unaichana hii nywele yako. Kumbuka unatakiwa kuchana kwanza kuanzia chini kufika huku. Usianze moja kwa moja hivi kama nywele yako sio laini. Kwa hiyo unaanza chini, unaanza chini, unaanza chini afu unakwenda juu. Sawa? Ukiona kuna tatizo labda kitana haitaki kupita, usifosi. Tumia tena mkono, chambua nywele yako vizuri na vidole, eh? Ichambue, alafu tena rudisha kitana, chana. Nikimaliza hapo nachukua kitana changu kile kidogo ulichokuambia, naanza kuchana kuanzia hapa. Napanda juu. Sawa? Pole pole napanda juu. Umeona? Umeona nywele inavyokatika? Umeona? Na hapa mimi nafanya kwa utaratibu. Sasa fikiria mtu ambaye afanye kama ninavyofanya hivi. Na ndio maana unakuta mtu nywele mbele ni kipara. Alafu kinachofuata hapa ile brush ya nywele nilokuambia ile ndio unaichukua sasa hivi. Unaanza kubrush nywele yako kuanzia chini, sawa? Kuanzia chini unakuja juu. Na brush nywele yako yote. Hapa sasa hivi nywele yako imeshatoka mafundo yote yaliokuwa nayo usha remove. Kwa Kiingereza tunaita detangling. Yaani nywele yote ambayo ilikuwa imejifunga ushatoa. Kinachofuata sasa hivi unaenda kufumua nywele yako ya pili.
Hii nywele sasa jaribu kama kuisokota yenyewe tu kama hivi ili isije kajifunga funga. Sawa. Ukishafanya kama hivi, fumua nywele inayofuata. Mlolongo ni ule ule, naangalia. Nywele yangu imeshia wapi? Nywele yangu imeshia labda hapa. Ila kwa kuwa sina uhakika nitakata chini kabisa ili nisije nikakata nywele zangu. Sawa? Usione uvivu. Step unayofuata ni nini? Fumua nywele yako kwa utaratibu wala usiwe na haraka. Hakikisha rasta hazijifungi. Rasta hiyo nimeitoa yote, nimebaki na nywele yangu. Haya. Kama nilivyokuelezea mwanzo kwamba ukishamaliza kufumua utaona hapa, umeona? Nywele yangu kama imegeuka dread kwa sababu hii ni vumbi na mafuta, yani kwa kifupi ni uchafu kwa sababu umekaa na nywele muda mrefu. Hata kama uliziosha hizo nywele, lazima ukifumua utakutana na hichi kitu kama umekaa na nywele muda mrefu. Kama wewe hujawahi kukutana nacho, basi ongea. Mimi nikaa na nywele muda mrefu inakuwa hivi. Sasa hapa ndo unachukua yale mafuta yako, conditioner, leave-in conditioner, chochote kile ambacho kinalainisha nywele zako unapaka. Eh? Unapaka kuanzia juu mpaka chini. Na ukishamaliza kupaka, unaachanisha hii nywele na mkono. Utaratibu achanisha. Ukiona umepitisha kitana alafu kuna tatizo, labda kitana hakitaki kupita, rudi na mkono, achanisha. Unaona kama mimi nimekwama hapo? Kwa hiyo nimeshagundua tatizo liko wapi? Kuna kitu hapa. Lakini toa na mkono, nachukua kitana changu narudia. Umeona? Kitana kinapita vizuri sasa hivi. Ukishamaliza na kitana kikubwa, njoo kitana kidogo. Kitana kidogo, chana nywele zako kwa utaratibu. Nakumbuka nywele za mbele ziko nini? Nywele za mbele ziko delicate sana. Kwa hiyo usitumie nguvu wala usitumie haraka. Ya mwisho nini? Brush yako ya nywele. Chukua brush yako ya nywele, brush nywele. Nywele yako imekaa safi. Chukua ile nywele yako ya kwanza, zicombine pamoja, alafu fanya kama unazisokota. Kwanza kabla sijasokota ni kuonyeshe hizi nywele zangu za mbele. Jamani, nadhani mnafahamu jinsi watu walivyokuwa na tatizo la kukatika nywele za mbele. Unaziona za kwangu? Ndio hivi. Ni ndefu kabisa nywele zangu za mbele, hazijakatika kabisa. Na ndio ninavyofanya hivi miaka nenda miaka rudi. Sokota zile nywele zako pamoja, endelea kufumua rasta zingine mpaka utakapomaliza. Okay? It's as simple as that. Kama nilivyoelezea.